shule niko nayo ilishi na babangu, babangu peke yangu. Nilikuwa kana soma Ulumbi High School. Niliacha babangu nyumbani January nikienda shule. Nilikuwa form 4. When nilikuwa shule nikifanya exams, nilikuwa tu saa kurudi kumaliza exams, kurudi nyumbani nikapata kama baba yuko. Kuuliza majirani wakaniambia alikuwa mgonjwa akaenda hospitali. Kumfuata hospitali waliniambia alienda Yala level 4 hospital. Kumfuata huko siku mpara waliniambia alienda Siaya. Kumtafuta Siaya kufika hivi, ilikuja Siaya mwezi wa 4. Tarehe 4. Ilikuwa Monday. Kuulizia hapo wakaniambia buda alikufa Friday tarehe 1 venye nilianza mtihani hiyo Friday. Sasa kujaribu kufuata hiyo mambo ya bill, nikapata kama bill ni nyingi, siwezi. Na mimi ndiye nilishi na buda na babangu peke yangu. Mama ali kuna venye alikosana na babangu. Sasa mimi nimeishi tu na babangu peke yangu. Sambi yangu baba saa hii ashamaliza 3 weeks, hii ni wiki ya 3 inaanza kumcha. Sina pesa yoyote. Naomba serikali kama inaweza nisaidia. Wanilipia hii bill, wanitolee baba yangu nile nimzike. Mimi nataka nizike tu baba yangu. Nikingoja results zangu, niende venye maisha itanipeleka. Sasa Kenya naomba tu MP area, MCA na governor na remendre nisaidie nitoe baba yangu hospitali niende nimzike ili nikuwe na amani. Hadi sasa hii sina amani. Hii 3 weeks zote nilimaliza mtihani kama nadhani ndakuwa na amani siku pata baba. Naitwa James Ajulu Chia. Alitulishi tu na yeye watu wawili. Sasa nikaka anaenda shule, nikaka anamwacha tu nyumbani peke yake. Sasa tulishi tu na yeye na sasa hivi akana miaka 63.